Congregation, we are so from Crew Methodist Maria Van Meghem, mwakilishi wa Baba Mtakatifu nchini Kenya na Southern Sudan. Mwashamu Kardinali, mwashamu maaskofu wakuu mlioko hapa, waheshimiwa maaskofu, waheshimiwa viongozi na wawakilishi wa serikali, mapadri na mashemasi, watawa wa kiume na wa kike, makasisi na wachungaji wawakilishi na madhehebu mengineo na jumuiya za kiimani, wageni waalikwa, viongozi mbalimbali wa kisiasa na kijamii, ndugu, wanafamilia na marafiki, walei wa jimbo la Malindi na jimbo kuu la Mombasa na majimbo mengineo ya Kenya na nje ya Kenya. Tumsifu Yesu Kristo. Malindi mpo? Wapi vigelegele vya Malindi? Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na huruma yake kwa kuniteua na kunituma kupitia kwa Baba Mtakatifu Francis kuwa mmoja wa wachungaji wa kondoo wake jimboni Malindi. Tukiregea nyuma kwenye historia ya Ukristo Malindi, yafahamika vema kuwa Vasco da Gama, mlei mkatoliki wa Ureno na baadaye padri mjesuiti Francis Xavier wa Hispania, walipanda mbegu ya kwanza kabisa ambayo imekuwa polepole kuwa jumuiya hai ya Wakristo tunayoshuhudia Malindi siku ya leo. Tunapopiga hatua mpya ya uinjilishaji, napenda kumshukuru kwa dhati kazi njema iliyofanywa na inayoendelea kufanywa na wamishonari. Ni muda mwafaka wa kutukumbusha kuwa utume wa uinjilishaji ndani na nje ya Malindi haujafika kikomo bado. Sala yangu kwa siku ya hii ya leo kwenye utume wangu ni sawa na sala ya Kristo aliyowaambia mitume wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mwombeni basi Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wengi katika shamba lake. Nikiungana na kanisa nzima kiujumla, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote yaliyokamilishwa ndani ya jimbo Katoliki la Malindi kupitia kwa watangulizi wangu wawili, marehemu Askofu Francis Baldakino na marehemu Askofu Emmanuel Barba. Na kwa heshima yao, naomba tusimame tu kwa dakika moja kimya ili kuwakumbuka wapendwa maaskofu. Raha ya milele uwape Ee Bwana, wapumzike kwa amani. Tafadhali tunaanza kusali. Licha ya changamoto, hata mara nyingine msuguano kati ya tamaduni za wenyeji na Ukristo hapa na pale, katika nyakati za uinjilisti, imani ya Kikristo imeotesha mizizi yake ndani ya watu binafsi na jumuiya mpya za Malindi kwa kuzingatia imani na maadili mapya ya Kikristo. Ni dhahiri kuwa katika muda wa miaka 20 ya uwepo wa jimbo Katoliki la Malindi, limebarikiwa na kuwa na jumuiya hai ya Kikristo zilizosambaa kuanzia Watamu hadi Lamu, Marafa hadi Wema. Ukuaji huu unashuhudiwa waziwazi na baadhi ya huduma za kijamii zinazotekelezwa na jimbo hili: huduma za ufundi kwa vijana, miradi ya maji,
ndani ya ufugaji, zahanati, vituo vya kuokoa vijana kutoka mazingira hatarishi, mashule, vituo vya kichungaji na huduma nyingine za kichungaji. Katika nyakati zetu, Malindi inaendelea kukua licha ya magumu ya kijamii, tamaduni na kiuchumi, ambayo mara nyingine yanaumbisha uimara wetu na maisha ya kijamii na hata maisha ya kanisa. Baada ya changamoto hizo zahusisha ndoa za utotoni, biashara ya watu, wingi wa undumu, matumizi ya mihadarati, misuguano na matokeo ya shule yasiyoridhisha katika shule nyingi, kunyakua fukwe za wavuvi za samaki na ghasia za mara kwa mara zinazohusiana na mali asili. Changamoto hizo za kitamaduni, kiuchumi na kupimana nguvu za kisiasa zimechangia kutoendelea na zinahitaji mbinu mbadala ya umoja wa viongozi usiofaidi kibinafsi au kupendelea watu kwa itikadi zetu za kisiasa na dini. Kwa viongozi wote na raia mlioko hapa, asanteni sana kwa kuipamba sherehe hii na kutufanya tusikie kupendwa sana. Ujumbe wangu kwenu na kwetu sote ni kwamba tuache fikra za kugawanya watu kwa mitazamo ya sisi dhidi ya wao, us and them. Fikra hiyo inakuza chuki na inawagawanya watu badala ya kuwaunganisha. Tujifunze kuheshimiana, kutambua na kuenzi uzuri wa watu wote, hata wale wasioabudu kama sisi au walio na mirengo ya kisiasa tofauti na sisi. Na kwa maono yangu na katika uchungaji wangu na majukumu yangu ya kijamii, nitajituma kujenga umoja kati ya watu waishio na wanaopata huduma zao kwenye jimbo la Malindi ili kuendelea kujenga kwa kila hali. Naomba Mwenyezi Mungu anijalie niwe na mwelekeo wenye hadhi wa kuishi kwa amani na mapatano. Ujumbe huo wa kujenga amani umebainishwa vyema na kauli mbiu kwenye nembo au coat of arms yangu ambayo inasema heri walio wapatanishi. Hivyo nashikamana kufanya ujenzi wa amani kwa sehemu ambatanishi na utangazaji wa Injili. Kwa nyote mlioko hapa na wanaofuatilia sherehe hii kupitia kwa mtandao za kijamii, nashukuru sana kwa kujumuika nami pamoja na wana Malindi tunapoingia hatua madhubuti ya ukuaji wetu kiimani. Jumuiya ya Kikristo Malindi itafanya kadiri iwezavyo kushirikishana pamoja katika upendo na huruma yale aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uzuri wa wote. Tunatarajia pia makundi mengineyo ya vijana na wazee, makundi ya kikabila au ya kidini, kisiasa au ya kichumi, wenyeji au wahamiaji, watazingatia mambo yanayotuunganisha na sio yanayotutenganisha. Wakenya si tu kwamba wanatafuta maridhiano kati ya viongozi wa dini, bali pia maridhiano ya kitamaduni na kisiasa, ili tujenge kinga za amani ndani ya mawazo na nyoyo zao. Tuanze safari hii ya kuwakumbatia watu ambao tumewafanya waonekane wabaya kwa kuwa tu si wenzetu kitamaduni, kisiasa au kidini. Tushinde migogoro na uhasama wa kijamii, kidini na kisiasa kwa nia safi. Tusifanye chuki na maonevu sehemu ya utamaduni wetu wa Kenya.
tufahamu Kenya ndio nyumbani petu sote na muda wa kukumbatiana ni sasa, kwani tukingojea kesho waweza kuwa tumechelewa sana. Kwa shangwe maaskofu, mapadri, watawa na kila wa kike na wa kiume na wawakilishi toka makanisa na jumuiya za kiimani, uwepo na upendo wenu umenifanya jimbo la Malindi kujihisi kuinuliwa sana leo. Asanteni sana kwa kutuenzi hivyo. Tafadhali karibuni tena Malindi pale tutakapoweza kushirikishana ukarimu wa Malindi bila kuwa na haraka sababu ya muda mfupi. Kwa mpendo wa Askofu Mkuu Martin Kivuva, asante sana. Asante sana kwa karama zako nyingi na umahiri wako wa uongozi. Nina imani msaada na ushirikiano wako sio tu kwa kuwa wewe ni kiongozi wa Metropolitan yetu ya Mombasa, lakini msaada na ushirikiano wako ni kwa ndugu yako mdogo aliyeitwa kuongoza jimbo changa la Malindi. Mungu aendelee kukuongoza vema unapoendelea kulichunga jimbo na Metropolitan nzima kiimani na kimaendeleo. Kwa wapendwa dada na kaka, mapadri, watawa wa kike na wa kiume wa jimbo kuu la Mombasa, bila ushirikiano wenu kwa miaka 34 ya utume wangu ndani na jimbo kuu la Mombasa, nisingeweza kufika umbali huu. Najivunia kuwa mmoja wenu. Naombeni mzidi kushirikiana ninyi kwa ninyi na kutenda kwa pamoja kama familia moja inayounganishwa na pendo la Mungu. Nyakati zote yakumbukeni maneno ya Yesu, hivyo watu wote watawatambua kuwa wafuasi wangu mkipendana. Na kwa familia yangu mpya ya jimbo la Malindi, napenda kuwashukuru kwa dhati kwa makaribisho yenu mema ambayo tayari yamenifanya nisikie nyumbani licha ya kuwa mbali na nyumbani. Kwa wote waliofanya jitihada kubwa chini ya uongozi makini wa mheshimiwa sana Baba Nuncio, baraza la maaskofu likiongozwa na mhashamu Askofu wa Nyolo, mhashamu Askofu Mkuu Martin Kivuva, Monsinyo Albert, marafiki na wanafamilia, kulifanya tukio hili la imani kutarajiwa askofu kuwa na furaha. Namwomba Mungu awabarikieni na kuwatendea upendo mkuu mlionionyesha mimi na wana wa Malindi. Kwa wapendwa wanaparokia wangu wa jimbo la Malindi, waume kwa wake, watoto, vijana walioko mashuleni na manyumbani, nitawafikia kwenye parokia na taasisi zenu mapema itakavyowezekana. Natarajia kujumuika nanyi kiibada, tutashirikishana karama mbalimbali tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu kwa ajili ya kujenga jamii yake. Ni matarajio yangu kuwa ziara yangu ya kichungaji zitaimarisha Ukristo wetu, lakini zaidi ya yote zitaleta msisimuko kwa miito ya upadri na utawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Nawapenda nyote. I love you all.